tulikuwa tunaendaga tunatrainiwa ku dance ku strip sasa ndio akatupelekanga town siku fulani akatunyang'arisha tukaenda saloon katengenezwa kucha tukabaiwa nguo smart tukabaiwa thongs bra kwa sasa anatupelekanga town na dance huko ndani kwa hall tuna strip na tulikuwa tumefunzwa ku strip na chuma baka chini tunatoka tukipata mtu tulikuwa tumetrainiwa tunajua kuangalia huyu mzee akona pesa. Oh, kwa hivyo lazima mtrainiwe ndio mwingie hapa. Tulikuwa tumetrainiwa. Tukiangalia tunaona kuna mtu anatoa pesa akona bia akona pesa. Tunaenda tunamdanzia, anatoweka pesa, tunarudi tena pale kwa ground, tunaekiwa hizo pesa unaenda unanyang'anywa. Si zako. Una ile room tuna change tushamaliza ku strip unajua una bag pale utatoa ufiche lazima uende kwa room uende ukatuzo pesa tunanyang'anywa hapo unajua hii pesa si zenyu changeni tuarudishe mtoto either umue ama uchukue uuze juu mtoto haezi lea mtoto leo baba akamwambia huyu mtoto ameharibiwa yeye anaweza kuwa ni the last and the first mtoto wake wa kwanza na wa mwisho yes so tumsaidie na akaambia huyo mwenye tuko tunakaa naye huruma utaenda naye Kenyatta no hila sio hivyo nikuitie polisi juu mtoto ni mdogo ananinyang'anya hadi mtoto saa nyingine ananiambia ukitaka kwenda enda nimechukua jina yangu waenda nao wengine nikakwasa utaenda wapi acha mtoto ananyonya unavumilia hapo tunafukuzwa na huyu mtoto mamake anachukua mtoto si tunalala nje mtoto akilia ananiambia kuja unyonyeshe huyu mtoto akishamaliza kunyonya ananiambia kaa hapo ukae kwa nyumba yangu akiamka tena ndakuita na kijana wake amelewa amefunga mlango na amelala. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to the time wherever you are. Receive my greetings. First, I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always, always coming back to watch every story we upload here. Thank you so much. And also, thank you guys for your support. Mmekuwa mkisupport every person, every guest naleta hapa. Wengine mewalipia rent, wengine mepeleka watoto shuleni, wengine mewabadilishia maisha, na wengine paka wamepata kazi. Thank you so much. Today, we have another guest who is ready to share a story with you guys. Nataka nimpe nafasi pia kuweza kushare story yake. Na najua pia story yake mtajifunza mambo. Especially kama wewe ni mzazi, ama kama wewe ni auntie ama uncle na treat mtoto mwingine vibaya, be careful kwa sababu hii maisha mambo hutokea. Maybe huenda huyo ndiye atakuwa mtu wa maana katika maisha yenu, ama huenda yeye ndiye atakuja kusaidia. Wacha nimpe nafasi aweze kushare story yake, but before that I welcome you all. Welcome sister, mambo mzuri? Uko mzima? Niko mzima. Kwanza nataka kusema asante kwa kujitolea. Kuna baridi na pia naona kuna katoto kanalala hapo. Asante kwa kujitolea kushare story yako kwetu. Nataka wakati uanze tu kwanza kwa majina. Unajiita nani? Umezaliwa wapi? Tukiendelea. Kwa majina nime grow up nikiitwa Farida, but my real name naitwa Janet Lina Mainge. Nimezaliwa side za Masinga. Huko ndio nime grow up like 6 to 7 years. Nikigrow nilijipata, nikijelewa nilijipata nikilelewa na nyanyangu. Ndio sasa alinipigia story akaniambia my mom died when I was like alinjifungua na akapas akaanguka akapasuka kichwa akioga. Sasa hapo ndio shosho yangu alinichukua. My shosho yangu ni mamake mamangu. Okay. Sasa yeye ndio amenilea but alikuwa blind. Yeye ndio amenitunza, amenilea for 7 years akapass. Sasa hapo ndio nikajilea. Nikajipata na ninajilea sasa. Ulimwengu ndio inajilea. Eto kajipata unajilea. Nilijipata najilea juu hakuna mwenye ningesema ati ananilea. Nimepitia a lot. Juu wakati my grandmother died, nilijipata nikilelewa na my aunt. Huyo ni bibi ya brother ya mamangu. Although walikuwa wako sawa, juu my uncle alikuwa anafanya na Kenya Commercial Bank. My aunt alikuwa nurse Machakos. Tulikuwa tunaishi kwa
kwa hizo nyumba wa Manasis wanapeanga huko Machakos. Mm. But mayangu alikuwa anakaa Mombasa. Mm-hmm. Saba saba. Mm-hmm. Sasa hapo ndio changamoto ilinipata wakati nilikuwa naishi na Mayan. Yes. Jumia Jane treat kama watoto wake. Mm-hmm. Ilikuwa na lala store. Ya marago, zile marago zinatoka ushago store. Mm. Store maana ya store ni vitu zenye zinaekwa hapo, mahindi zikitolewa ushago zinaekwa hapo, maragwe, waru, akinunua, zinaekwa hapo. Hapo ndio I remember nilikuwa nalalia. Hiyo wakati hakukuwa na hizi gunia za bashania, zilikuwa zile za makonge. Hiyo ndio ilikuwa my mattress na my blanket. Hapo ndio nilikuwa nalala. Yes. So asubuhi angekubali nikalie kiti yenye mtoto wake anakalia. Chakula naletwa hapo store na ni once hata saa zingine sitapata. Na that time saa zile wamelala niende nikachukua zenye wamemwaga. Kumumia ndo ndakula. Na ni aunti yako? Na ni my aunt. But Mungu ni mwema, nimegrow, but I remember nimepitia lot. Juu kuna wakati alinibeba, akanitupa kwa shimo ya Machakos swimming pool. Ilikuwa ile shimo ilishanga, imemea ina slide, akaingia akanitupa. So ilikuwa refu swimming pool, unajua nina kuanga refu, nililala hapo the whole night. Kuna mzee alipata, akakuja akaniogota. Sasa hapo kunirogota. Ndiyo sasa nikaenda kwake, akanipea chakula, akaniambia niende kwetu nyumbani. Nyumbani we singerudi huko tena. Jule mateso nimepata pale na aunti ilikuwa too much. Juu hata alikuwa anapika chapati na chota hiyo kijiko. Inakuwa red chini ana. Nina alama mpaka kwa miguu. Anaekelea mpaka mikono huko na fura hiyo kitu ya kijiko inafura inakuwa kidonda na bado nafanya kazi kwake. Sasa hapo singerudi. Ndio nikaamua sasa ni chokora Machakos town. Yeah. Sasa ukishaanza kuwa chokora Machakos town, lazima utapatana na na machokora wenzako. Yes. Sasa hapa ndo nilipatana na wasichana wengine machokora. Wakanionyesha mpaka mahali wanalalanga. Wakanionyesha mpaka mahali wanachukuanga chakula kwa magunia. Yes. So tulikuwa tunaenda tunalala mchana, tunashinda kwa mchana huko chini kwa makaburi. Makaburi ya Machakos, tuseme Lang'ata ya Machakos, huko ndio kulikuanga home kwetu. Tunaenda tunashinda huko. Ikifika saa 12 saa 1 ndio tunatokea, tunaenda tunaiba chakula kwa magunia, tukifukuzanga kwa mahotelizi kubwa kubwa. Tukaendelea tu hivyo, but huko chini kulikuwa na mateso mingi. Juu bado kuna wanaume machokoro wako huko. Sisi bado tunashikwa, tunabakiwa huko chini kurepiwa. Kurepiwa huko na hao machokorao wenzetu, tuseme juu walikuwa wanaona bado si chokora juu tunajifunza. Yes. Wanakuja wanaturepu siku, hakuna mahali unaweza enda. But that time I was around 7 to 8 years. Sasa hapo ndo nilikujanga nikarogotwa na mama mwingine tu kwa streets. Akaniambia wewe msichana, siwe ni mrembo sana. Yaani kuganaizie kazi, wacha uchokoraji hata ijashiko vuti gam kama hao wengine. Yeah. Sasa hapo mama ndo alinichukua. Nikalala kwake, nikaoga, nikalala kwake. The following morning msichana alikuja. Akanichukua, tukaingia gari, nikajipata niko Huruma. Mahali palikuwa na panaitwa Huruma hapo stage kwa chief. Sasa hapo ndo nilijipata naishi. Akanikaribisha vizuri for one week. Another week sasa drama ya maisha ikaanza. Ikawa sasa ananipeleka, akanitafutia kazi ya club, akanitafutia kazi ya nyumba first. Nikafanya kazi, akanipeleka kwa mama mwingine, nikafanya kazi, nikafanya kazi ya nyumba. But mshahara ni alikuwa anachukua, analipa ile nyumba. But pia yeye hakuwa anafanya kazi, alikuwa anafanyanga kazi ya kujiuza usiku kwa maklabu. Nikaendelea kufanya kazi kwa mama kama maid. Nikakuja nikapata mimba. Nikabakwa na kijana huyo mwenye hiyo nyumba. Kijana wa mdosi. Yeye kijana wa mdosi. Yeye ndiye alikurepa. Akanirepa, nikajipata tukakaa like 1 month, nikajipata niko na mimba.
Huu mama akagundua juu nilikuwa na lalalala, nashindwa na kufanya kazi. Ikielekea 2 months akanifukuza. Yes. Akaita yule msichana akanirudisha. Akaniambia ni mchukua msichana wako, simtaki, akona mimba, sijui kwenye imetoka. Vitu kama hizo. Usingemwambia ni ya kijana wako? Nilimwambia, alikuwa anajua, lakini wakakana. Wakasema sasa venye mtafanya. By the way, hiyo wakati akapeongo pesa, akamwambia kama ni kijana wangu, endo kamtoe na sirudi hapa tena. Sasa na yeye ule, ndio alikuwa mtu wa klabu, hiyo pesa sijui alifikiria kuzifanya nini, juu hiyo wakati akunitoanga hiyo mimba. Iliendelea tu kugrow. Akaona sasa nimekuwa mzigo, niko kwake, na sifanyi kazi. Akaniorganizea tena, nifanye kazi kwa rafiki yake alikuwa na klabu. Sasa huko anaendaka kwa maklabu, akanitafutia kwa rafiki yake alikuwa na, amefungua club. Sasa huko ndio nikafanya kazi, nikakuwa nafanya kazi. Bado mimba ni changa ionekani. Kwa nafanya kazi. Kwake nauzia, ilikuwa club kubwa, ndio sasa hiyo wakati ndio keg ilikuwa imetokea. Nikakuwa sasa nikapata hata siko peke yangu, tuko na wasichana wengine wadogo wadogo bado huko. Kwa hiyo mama alikuwa anaandika wasichana under 10, under, wajafikisha 15 years wako chini ya miaka 15 to 7 years. Wasichana tu, lakini unajua wasichana wana mwili, alikuwa anatafuta wasichana wako na mwili. Sasa hapo ndio tukaendelea, wakakuja kagundua niko na hiyo wakati sasa tunaendelea kufanya kazi. Tulikuwa tunaendaga tunatrainiwa ku dance, ku strip. Sasa ndio akatupelekanga town siku fulani, akatunyang'arisha, tukaenda saloon, tukatengenezwa kucha, tukabaiwa nguo smart, tukabaiwa thongs, bra. Kwa sasa anatupelekanga town kwa club fulani ilikuwa inaitwa strip, strippers. Tulikuwa tunafanya kama strippers. Hiyo club ilikuwa inaitwa Lido's Club. Anaenda natuweka hapo. Tuna strip the whole night, but mshahara hatupati. Mshahara yenye tunapata ni nasikia njaa shika. Endo umeikiwa nywele, kucha, nguo. Hiyo ndio pesa yenye tunapata. But pesa yenye unaweza sema unataka kufanyia kitu fulani, hauwezi ukapata. Wakati alikuja akagundua sasa mimba imeanza kuwa kubwa. Siwezi strip. Stripping mlikuwa mnafanya vitu kama gani gani ndani? Strip tulikuwa tuna dance huko ndani kwa hall. Tuna strip na tulikuwa tumefunzwa ku strip na chuma. Baka chini, tunatoka, tukipata mtu, tulikuwa tumetrainiwa. Tunajua kuangalia huu mzee ako na pesa. Oh, kwa hivyo lazima mtrainiwa ndio mwingie hapa? Tulikuwa tumetrainiwa. Tukiangalia tunaona kuna mtu anatoa pesa, ako na bia, ako na pesa. Tunaenda tunamdanzia, anatoweka pesa, tunarudi tena pale kwa ground, tunaendelea tu kustrip. As in, tulikuwa tunastrip for like the whole night. Yetu ni kuangaya masaa. Kama ni 3 hours, tunastrip. Wengine wanakuja. Strip huwezi strip theati kutoka saa moja mpaka asubuhi, inakuanga ya masaa. So hata kama unawekewa hizo pesa unaenda unanyang'anywa. Si zako. Una ile room tuna change, tushamaliza ku strip. Unajua una bag pale utatoa ufiche. Lazima uende kwa room. Uende ukatoe hizo pesa. Tunanyanganyua hapo. Nazo hii pesa si zenyu, chenjini tuwarudishe. So ikakuwa sasa tunalala kule mama kwa klabu, nyumba wako tumekombolewa. Kila kitu ni hapo. Sasa hata kule rafiki ule mama mwenye, ule msichana alinitoa Machako, sasa hata siendi, but ni rafiki yake. Sasa ikafika, mimba imefika 7 to 8 months. Wakaungana na ule rafiki yake, wanipeleke private, niende nitolewe ile mimba. Mungu alikataa na ile mimba. Mungu alikataa na ule mtoto. Tunakumbuka the time nilipelekwa, nilienda nikae kwa madawa, nikarudishwa. Kurudishwa nikaanza kuumwa usiku, akapiga ule msichana nilikuwa nakaa naye kuuma. Akaniambia kuja umchukue. Hapo ndo alinichukua akanirudisha kwake. Pale kwake nikazidiwa, akampigia simu tena akamwambia kuja tumpeleke mali. Nilimpeleka. Hapo ndio alikuja akanichukua. Wakanirudisha kwa ile hospitali walinipeleka ni kwa hiyo dawa ndio mimba itoke. Huyo daktari akaniweka maji ya mkono. Nikaumwa, niliumwa sana for like 5 hours na nimeko hiyo maji.
ndio mtoto nilijifungua vizuri juu already unajua sasa huko tulikuwa tunalipiwa huko machako zuko cemetery kwa vitu makaburi tulikuwa already tusharibiwa so hakuna venye unasema ati nyingi hata alikuwa anasema njia iko sawa mtoto ameuziwa akiwa mdogo so nilijifungua vizuri mtoto alikuwa na 8 months na kilo zilikuwa ziko chini sasa mzee nikasikia wakiagi akimwambia huyu mtoto either umue ama uchukue uuze juu mtoto aijilea mtoto ni mbaba akamwambia huyu mtoto ameharibiwa yeye anaweza kuwa ni the last and the first mtoto wake wa kwanza na wa mwisho yes so tumsaidie na akaambia huyo mwenye tuko tunakaa naye huruma utaenda naye Kenyatta no hila sio hivyo nikuitie polisi juu mtoto ni mdogo Sasa hapo ndio alikubali akanipeleka Kenyatta. Kenyatta nilienda nikachukuliwa, kwanza nikaikwa kwa ward juu nilikuwa nimebleed sana. Mtoto akachukuliwa kwa incubators. Hapo ndio mtoto aliyekwa na mimi niko kwa ward wakati nilijisikia. Nipata nguvu nikaonyeshwa mali nitakuwa naenda breastfeeding ya mtoto. Unakamua matiti, niende unanyonyesha mtoto na tube. Sasa nikakaa Kenyatta like 2 months but wale tule tusichana tulikuwa tunastrip natu walikuwa wanakuja kunitembelea Kenyatta. Yes. Sasa wakati tukakaa Kenyatta mtoto akakuwa ako sawa anaweza mpea nyonyo matiti anyonye vizuri si kamui na mpea na tube. Sasa nikariliziwa. Nikamba sasa naweza clear bill na niende nyumbani. Yeah. Yo wakati hakuna mtu anaweza nilipia bill hakuna but wale marafiki zangu mimi wajaini acha walikuwa nakuja wananiona Kenyatta yeah. Sasa siku fulani majioni tukaplan venye tutaficha mtoto kwa bag ndio niweze kutoka Kenyatta hivyo ndio tulifanya tuseme tu Mungu ni mwaminifu juu huyu mtoto akiwa kwa bag akulia akufanya nini akulia Mungu ni kali mfunga mdomo na tukamanage kutoka nje ya mlango wa Kenyatta tukaenda tukafungua back tukajifanya kuna kitu tunatafuta kwa back tumesaraundio back mtu yote asituone ikatoa mtoto akajifanya tunatoa baby shot tukamfunika na that time nakwambia hata shilingi hata moja hatuna tunaweza toka hapa itufikishe huruma but sisi tulikuwa tumetrainiwa hata kudanganya wanaume so hakuna kitu tulikuwa tunaona hati kubwa hata tulikuwa tunasema tunapanda gari tunaenda town hatuna fare na tutaenda na tutarudi tumetrainiwa so wakati tuliingia kwa gari tuka explain ya huu mwenye kuchukua pesa conductor tukamwambia tuko hivi na hivi na hivi na hivi tumetoa mtoto Kenyatta hey mtoto amezaa mtoto hata hiyo fare kwenda huruma hatuna alituambia ndaonyesha mpaka mahali gari za huruma mtapandia na akatupatia mpaka fare tukaenda tukafika huruma vizuri nikarudi kwa ile nyumba yule mwenye alitoa Machakos yes. Sasa kurudi hapo sasa ikakuwa sasa ndio changamoto sasa nimekuwa bandi nimekuwa burden kwa kule mama alitoa Machakos chakula mie sina kazi itanibidi niachange mtoto kama amelala naenda natafuta pesa kwa hiyo club ndio nikuja nipate ya kujilisha yes sasa mtoto anaendelea tu ku grow nikaendelea kufanya but ilifika mahali ikawa sasa ule mtoto nimemwacha mpaka nimejulikana na maneighbors nimepelekwa mpaka kwa serikali kwa chief sasa nilikujanga nikaitwa siku moja na chief huruma akaniambia sikatai wewe ni mtoto mdogo mufai kuwa na mtoto anateseka na tunajua unakaaje kenye utafanya ukuje mimi sitakuweka jela ukuje usign mtoto aende mahali akasaidiwe na wewe ujisaidie but hiyo wakati nilikuwanga mgonjwa nilikuwanga mgonjwa juu hata nakumbuka hata nguvu sikuwa nayo hiyo wakati ndo nikujanga nikasign mtoto akachukuliwa na mimi nikakuwa mgonjwa na nikaambiwa ile wakati nitataka kuona mtoto niende kwa ofisi watanipeleka mahali wamepeleka mtoto kwa children's home yes.
Sasa ile wakati nikakuja nikagonjeka nikarecover na nikawa sasa nimerecover. Sisi rudi kwa polisi niende niseme hey after 6 months they perifuata mtoto alipelekwa wapi? Yes. Nitashikwa. Nibidi niacha na niambie si alichukuliwa, si atajitafutia life yake. Na niko mdogo hata mimi nimuvona maisha yangu. Yes. Sasa hiyo wakati ndio niliingilia tena kwa klabu, kukunywa, desperate, nakumbuka mtoto wangu, nalewa vizuri. Kama kawaida tu kujiuza, kulewa, hapo ndio nilipatana na my. Sasa tuseme my first mwenye alinioa, sasa niko na 13 years. Oh, first husband. Tukapendana, akanioa. Nikapata mtoto wa kwanza. Mlipatana nyo kwa klabu? But mamake hakuwa ananipenda. But walikuwa watu wako na pesa juu walikuwa na plot huku Soweto. But mamake hajanipenda. Juu nakumbuka nilikuwa nampigwa. Mamake akaniambia as long as naishi huyu atakuwa, but kijana alikuwa ananipenda for real. Sasa zile stories za hai kijana wako ameshikana na msichana alikuwa anajiuza town, fanya kazi kwa bar, atamshikisha ugonjwa. Na the that time ndio AIDS ilikuwa haina dawa. Sasa mamake angetaka. Tukakuja tukaendelea tu na kijana wake, tukapata mtoto wa pili. Nikakuwa sasa ni kupigwa mateso, sasa mamake ameingilia mpaka uganga. Tunaishi vizuri, kesho napigwa, alikuwa ananiweka amenipiga, chakula kupata ni shida. Na I remember huyu mama alikuwa na nyumba. Alikuwa anaishi mbele, mimi nimepewa room huko nyuma. First born. Kalikuwa na kitu kama 2 years, 3 years. Kalikuwa kanaenda kwa mama na shushu yake. Na anapika hadi nyama, kanafukuzwa. Kanaambiwa wewe si mtoto wangu, wa mtoto wangu. Enda kwa mama yako. Katoto kanakuja kakilia, tujakula totally nothing. Unajua sasa niko kwa marriage, siwezi toka niende kwa bar. Yes. Niende nikatafute ule mtoto. Nikijulikanwa, ningeenda, lakini nitaenda wapi? Yes. Niko na mtoto wa pili na ni mchanga. Singeenda mahali. Nikaishi kuvumilia. But niko na juu mama ananiendea. Juu hata kuna vitu alikuwa anafanya kijana. Kijana wake ananiuliza, hai. Mbona nakufanyianga hivi na pia nakupenda? Kijana yake pia anakuwa anauliza hiyo. Anaanza kuniambia na mama si mtu mzuri, nikaa kuna kitu ananifanyianga nikupige hivi. Nikaendelea kuvumilia juu, sasa nitaenda wapi? Kwetu sijui. Nilisahau hata gari ya kwenda wapi. Hiyo fenya hata nitatoa wapi? Niko na mtoto. Nikavumilia mateso, mateso nikavumilia uchungu, nikavumilia mingi sana. Mpaka madhelo alikuwa anakuja saa nyingine. Kijana wake ameenda kazi, anafunga nyumba yake na ananifukuza mpaka na katoto kamezi nne. Na anafunga hiyo nyumba. Mpaka huyo kijana atoke kazi, anakuja anambia, "Mam, kwani unafungia bibi yangu nje na mtoto mdogo?" Anambia, "Ah, mtoto sio wako." Sasa ikabidi ninavumilia. But ni alijuaje sio wake? Alijuaje watoto sio kijana yake? Sasa alikuwa anasema ati nilikuwa nafanya kazi kwa bar. Labda hata wanaume wenye nilikuwa najiuza kwa nilio nimepata hao watoto huko. Unaona? Juu hata wewe ukijua kusema kweli umepata kijana utaelewa yenyewe amechange na una ni wangu na tumepandana. But mtu mwingine pale kando ataniona mtu mwingine tofauti. Yes. Yes. Hata wewe saa hizi usikie kijana wako ameoa msichana wa bar, utakuwa tu unasema uliona huyo. Watu wako na tofauti. Yes, yes. Fikiria tofauti. But mimi kijana hata koro yake alikuwa anajua ni mimi na nimechange na sina hiyo na niye napenda. Yeye ndiye alikubadilisha kutoka kwa ba. Yeye ndo alinichukua. Anasema ni wakati alikuchukua alijua unafanyanga hizo vitu zote. Lakini hakumind. Hakumind. Anafanya kazi kwa ba na alikuwa anakuja na marafiki zake na namuzia. Na usiku tukiingia kwa ile gari ya ule madam bado tunaenda ku strip, alikuwa anaona tumeenda. Baka, your husband. Huyo sasa kabla sasa sijaamua kukaa na yeye. So aliamua ni mimi na akaona na hiyo wakati akaona tukapendana na ikakuwa ni hivyo. Alikuja akawaka sasa akawin na ile uganga akawin akili ya ule kijana wake. Akanifukuza. Niko na mimba. For 3 months. Mtoto wa tatu. Yes.
Hakuna kitu nimepewa kwa ile boma isipokuwa nguo zangu na za mtoto watoto wangu. Kwanza nilitupiwa nje ya gate. Mm-hmm. Na ni usiku. Yes. Ilienda mpaka kwa rafiki yangu. Mm-hmm. Uruma. Mm-hmm. Sasa hiyo wakati mimi nilitokanga Uruma na kaka Yole. Mm-hmm. Akanikaribisha but yeye pia alikuwa sha move on. Mm-hmm. Akona ndoa na akona watoto. Mm-hmm. Sasa tukakaa kwake, mm-hmm. that day, tukalala kwake, mm-hmm. tulikuwa nafika Uruma kitu around saa tatu usiku, mm-hmm. saa ine. Mm-hmm. Tukakaa kwake, mm-hmm. tukalala, akakuja, akaongea na rafiki yake, mm-hmm. alikuwa na nyumba, mm-hmm. Uruma bado. Mm-hmm. Sasa hapo Uruma ndio akanilipia 1 month, mm-hmm. na akamwambia next month nitalijilipia. Yes. Na akanigawia vitu za nyumba. Mm-hmm. Akanigawia vikombe tatu, sahani tatu, sufuria mbili, mm-hmm. mattress na blanketi. Na nikaanza maisha. Mm-hmm. Sasa nikakuwa sasa natokanga huko Ruma na kuja huku Kayole. Mm-hmm. Juku Kayosoeto ndio najulikana, nikakuja nikatafuta kazi ya kufunga mboga. Mm-hmm. Nikafungia mama wa Soeto for 2 weeks. Mm-hmm. Na akanipeleka kazi, akaniorganizia kwa mama mwingine, nikaokoa sasa nienda kazi Mudhuru kufunga mboga na niko na mimba. Mm. Nikajikakamua, nikaendelea kufunga mboga. Mimba ikafikisha wakati wa kuzaliwa. Mm. But nilikuja nikalemewa. Mm-hmm. Na kufunga mboga usiku. Ndio mboga unafunga usiku. Mm-hmm. Asubuhi ndo narudi. Unaingia kazi saa 5, saa 10, saa 9 ndio mnamaza kufunga mboga. Mm-hmm. Ya asubuhi. Mm-hmm. Nikuja nikalemewa, mimba imekuwa kubwa. Mm. Nyumba sijalipa for 3 months. Mm. Na nyumba sasa mwenye alikuwa amenikonektia, asha apply nyumba ni ya emergency. Mm. Sasa siku moja, usiku, mimba iko na miezi 9, nimeumwa usiku mzima. Mm. Emergency walikujanga asubuhi. Mm. Wakakuja wakanibishia, mm-hmm. na watoto wangu wawili. Niko mjamzito imefika huku. Mm-hmm. Na hiyo siku nimelala nikiumwa the whole night. Mm-hmm. Nimefikia wakati wa kujifungua. Yeah. Wakatoa vitu zangu nje. Mm-hmm. Sasa na wakafunga nyumba yao. Mm-hmm. Siwezi rudisha vitu pale ndani. Mm-hmm. Na hata wananga Uruma. Mm-hmm. But mi waliniambia, mama, ingekuwa hii nyumba ni yetu, hatungefanya hivyo. Mm-hmm. Lakini tumeambiwa tufanye hivyo na mwenyewe. Mm-hmm. Sasa hakuna pa kwenda. Mm. Vitu zimetupwa nje. Mm-hmm. Sina mahali pa kwenda. Mm-hmm. Okay, nilikaa. Vitu ziko nje, hiyo ibu yote ilinikula, niko na mimba, nimechekwa, nimesengenywa. Mm. Niko peke yangu, najua wakati uko na shida. Mm. Nilirudi kwa mzee wangu. Mm. Na watoto kaa nimeshikana mimba na ninaumwa. Mm. Mamake aliniambia sitaki kuona. Kwanza usiku nilipigwa na bwana na akanipiga teke nikaanguka na huko watu wakapiga nduru wa mama. Huoni yako na mimba? Hakuna mtu alinisikia. Huu mama hako na utu hata atanihurumia hata nijifungulie hapo kwake. Walinifukuza. Nikarudi tena na ile na watoto wangu na mimba. Mahali tu vitu zangu zimehekwa. Nikajaribu hata watoto wanaitana baba akusikia. Nilirudi. Mm. Jirani akaniambia, wacha nikupeleke kwa mama. Mm. Hapa chini ako na ploti. Mm. Anaweza akakusaidia. Mm. Nilienda kwa huyo mama, alikuwa na nyumba ya mabati. Mm. But kukinyesha, mafi ilikuwa inaingia kwa nyumba yake. Sina pesa. Mm-hmm. Sijajekea hata ndururu. Mm-hmm. Naendelea kuumbwa. Mm-hmm. Bahati mzuri Mungu alifanya miujiza nikapata nyumba. Mm-hmm. Akanipatia hii nyumba ya kwanza pale karibu na choo. Mm-hmm. Nilikuja nikadambu vitu zangu hapo. Hata si mimi niliyekanga hizo vitu, kijana wangu firstborn. Mm-hmm. Sasa ilifika mahali hapo ikakuwa sasa si nilemeongwa na kwenda kazi. Yeah. Kijana wangu alichukua gunia. Kijana amejitolea kukusaidia kwa sababu uko na mimba. Mm. So kumaanisha sasa bwana hakuwahi kukufuata. So ni kijana alichukua usukani. Hakuna mtu. Wakati tulienda kwao. Mm. Na ninaumwa. Mm. Na nimetolewa vitu na agent nimetupwa nje. Mm.
na mama anaona ni mkaribu ni hata inunonea hiu mama hata hizi maliza wiki walinifukuza na kijana kwanza akatoka nje mbele ya mamake mbele ya watu hata wa mama ndio walikuwa wanapiga nduru hai mbona unapiga mama na ni bibi yako ako na mimba yes. Watoto wanaitana baba baba alinipiga kanisukuma teke nikaangukia wa mama na wakajifungia wakafunga gate mpaka watu wakapiga na mawe hakuna mtu alitoka pale yes. Sasa mimi si ndarudi na nishapewa kale na kuna watoto wengine bado na nimeshika watoto tulirudi na watoto wangu ule mama angetaka kuniona nini ilikuwa inafanya anakuchukia hivyo sana kulingana na wakati kulingana na story ya nilikuwa nafanya hivi nilikuwa najiuza nilikuwa sipa nilikuwa nauza kwa bar nilikuwa najiuza hivyo hiyo sasa hiyo hatred iliingilia hapo umekosa mwanamstani unaweza hawa plus sasa akaona kijana wake amestick na mimi akazidi kumwendea sasa kwa waganga sasa nimerudi pale naumwa nikaambia kijana wangu uingisha vitu mimi nimeenda na nikajipeleka hospitali kwa DU Kayole na nikajifungua usiku nilijifungua usiku saa moja the following day nilikuwa sawa nikaambia ninaweza discharge niende nyumbani imagine sina mtu hata anaweza nibebea mtoto hakuna mtu anaweza nibebea mtoto nijibebea mtoto wangu nikarudi pale kwa ile nyumba nilipewa na ule mama ule mama tulienda wakati tulipelekwa na ule mama ule mama alinipea nyumba akaniambia kaa ujifungue ukae 3 months na uhame but ujue hiyo nyumba kukinyesha inaingia sewage sasa hii itakuwa ni shauri yako tu mimi siwezi kunyima nyumba na uko hali na niko na wasichana ndio mama akanipea nyumba nimejifungua sasa nimerudi kwa ile nyumba humbu nyumba inanuka mafi kukinyesha tu kidogo hata kukosa kunyesha maji kuje wakati wa maji imekuja kwa mfereji italiki maji ingie tutapanguza tutaweka matangaria hapo kwa mavitambara hapo kwa mlango mafi isiingie nikakaa kwa hiyo nyumba 1 week wakati nilirudi nilipata mtoto wangu alichemba amebeba gunia amechemba plastic ameniwekea 300 kijana wangu sasa ndio kunipikia kujua mamangu akona mtoto mdogo atakula nini anaamka asubuhi na gunia anaenda anachemba ananiletea chakula sasa ule mama alipata fununu ule mother in law nimejifungua msichana hapo ndio alinikujia alinikujia akaniambia jina ya mtoto wangu huu ni Wairimo na siwezi kubali jina yangu ikufie hapa ama ishinde ipate shida ya mwili akanichukua akanipeleka kwake tukarudi sasa mahali tuko tunaishi na ule na kijana wake sasa atilatangalau hata ikakuwa sasa maisha at least hata shida imeishaisha hata kama ndapigwa ndateswa niko mahali safe hapo ndo tulivumilia tukaishi nikavumilia mateso bado tu bwanangu alikuwa mtu ameingililia pombe nikukunywa pombe nikupigwa nikuteswa nikuachwa njaa mamake niko niambia ananinyang'anya hadi mtoto saa ingine ananiambia ukitaka kwenda enda nimechukua jina yangu waenda nao wengine nikakuwa sasa utaenda wapi wacha mtoto ananyonya unavumilia hapo tunafukuzwa na huyu mtoto mamake anachukua mtoto si tunalala nje mtoto akilia ananiambia kuja unyonyeshe huyu mtoto akishamaliza kunyonya ananiambia kaa hapo ukae kwa nyumba yangu akiamka tena ndakuita na kijana wake amelewa amefunga mlango na amelala na hao watoto hata hawezi sema watoto wengine hata angalau hata walale hapo kwa kiti tukae nao hapo nje saa zingine kulikuanga na bafu yenye itumiki hapo ndo tulikuwa tunakaa na watoto wangu nikifukuzwa na make sure nilikuwa naangalia dalili ya bwanangu naona ni mlevi naficha blanketi moja ilikuwa inakaanga nje hiyo ni case tutafukuzwa tujifunike na watoto wangu na imagine nilivumilia na nikakuja tena nikapata nyumba ya nje yule mtu alikuwa anavuta bangi anakunywa pombe akikwambia atalala na wewe hata mbele ya watoto atafanya hakuwa anataka kujua
Dani nilikuwa naishi maisha mpaka nilikuja nikuuliza Mungu. Nimempitia nikiwa mtoto. Nimeolewa. Nimekuwa mtu mzima. Nimekuwa mtu mzima. Mpaka nikaanza kupiga magoti naambia Mungu, nitaishi hivi mpaka lile wakati nitazikwa. Kwani ni kosa gani hiyo nilikufanyia kubwa mpaka nimesafa hadi nimezaa watoto bado nikiwa mtoto na nimepitia hii yote, si uniondolee hii kilio. Pande bwanangu angeendelea kukunywa pombe akaingilia changa na nilizidi kumpenda tu avenya. Nilikuwa napigwa na bado nasimama naye. Nikipigwa bado nasimama naye. Juu sasa utaenda wapi? Yes. Alikuja akagonjeka, akawa sasa amechomeka na changa. Hiyo wakati akakuja ametapika nyama damu. Niko na mtoto wa miezi 4. Mamake naye akamkana akaniambia, "Si wewe ndio ulifanya kunywa changa?" Peleka haya mama Lucy ama Kenyatta ama uwacha kufia hapo mkule. Sasa ni kushughulikia bwana yangu. Nilibeba mtoto mgongoni. Nilienda nikapiga nduru hapa Soweto Tamu. Nikalilia mtu akakuja akabeba bwana yangu. Nikampeleka mama Lucy. Wakati nilimpeleka mama Lucy, tulikesha hapo the whole night bila kuchukuliwa. Pate alikuwa normal. Pole sana. Wow. Na sasa hiyo tuko na kijana wangu firstborn. Aliyekuwa kwa emergency. But imagine hadi wa leo nasemanga mimi sitaiweka etri yote. Kuo mzee wangu. Kenye nyu shukuru Mungu alinipea watoto na nawaona. Na Kenya alikuwa anafanya, mimi najua si yeye alikuwa anafanya, ni zile vitu na ile miti na ile uganga mamake alikuwa anamweke. Aliwekwa kwa emergency. Akawekwa maji. Hapo ndio tuliitwa. Bado tuko na kijana wangu na mtoto. Hiyo mtoto nika ilibidi sasa nimuache. Jo, hakuna uwezi ingia kwa wadi na ye. Hiyo wakati ndio tuliambiwa mzee amepass. Mimi hata nijipata nime faint, nilijisikia after 3 hours. Pia mimi niko kwa wadi mama Lucy. Kwa amka ndio kijana wangu akaniambia, "Mom, nimeweka baba mochari." Na ameniambia wanataka 2000 wamdunge shindano. Ndio aweze ku aweze kuwekwa sasa kwa fridge atunda. Sasa ni kwanza kutafuta usaidizi kwa mabrother zake. Ako na brother wawili. Baada kwanga ako na masisters walikuwa shakufa. Brother yake ndio alikuja akatoa 2000. Sasa ndio sasa after watu sasa wameanza kutoka sasa kujitokeza. Kwa sababu amekufa. Kwa sababu amekufa. Sikuwekwa nje. Nashukuru Mungu for that. Niliacha kama nimezika bwanangu kama mama na nilifurahia sana kumzika. After kurudi sasa we umeachwa. Brother yake alinisaidia, like alikuwa ananitumia 200, 300 like for 1 month, nikaisha hivyo. Na mimi nikakua sasa niko kwa mama, nikoacha mtoto, naenda kibarua ya kufua. Naenda kibarua ya kufua, napata chakula. But mamake mzee wangu after kukufa, like alikufa December. Mamake sasa akaanza kutuambia nataka kuuza nini? Plot already iko kwa market. Nimeambiwa nitoke. Niambie juu kijana wangu no more, na watoto hatujui kama ni wake. Nitoke nitafute mali ndapeleka watoto wangu kwa baba zao. Anataka kuuza plot. Huyu mama ni mbaya aje shughuli. Na venye unaniona sasa hivi nimeshika huu mtoto nimeshika. Anataka 37,000. Ako na shida ya roho. Huyo.
Anafaa kufanywa surgery heart. Roho iko na shida. Roho iko na shida. Iko na shida gani? Kuna wakati inafika ana faint. Kuna wakati inafika anafura tumbo. Kuna wakati anaekwa shindano for 5 days. Ndio inambooster. Sasa nimeambiwa nitoke. Mtoka otoa, mtoto wako na shida ya roho. Unaenda kufua. Hiyo kufua nimeka mboga hapo kibanda ya sukuma. Viazi, nimeka kibanda ya sukuma viazi za 20. Hiyo ndio nalisha watoto wangu. Watoto wanenda. Watoto saa zingine wanaenda shule, waendi shule. Nikawaambia wakae hapo tutafute ya chakula. Hata sahi unasema mmoja anajurunguka tu na gunia. Asomi. Akipata kibarua ya mkokoteni anafanya. Asaidie juu anaona huu mwingine kuna saa na faint. Ukienda kwa hospitali kama una 700 mtoto haezi yako hiyo dawa ya mkono. Pole sana. Lazima aeke oxygen akifaint. Unakaa hospitali 2 days anaekwa. Naendanga hapa private kwa dikia anaekwa. Kama sina 700. Ikiisha ingine 700 for 5 days. Sina. Mpaka nipate pesa ya surgery. Pole sana. Wow. Na hizo vitu zote hii family members wa your husband wamekutenga hivyo. Watoto si wao? Wanajuaje si wao? Wameenda kwa DNA kwanza ndio waseme si wao. But wanajua. They know the truth. Copyright wote wote hata wakikuja wapange line copyright wote. But kwa nini watoto si wao? Chanzo ni nini? Nilikuwa nafanya kazi kwa ba. So hiyo ndio. Mimi ni ule ule tu. Wa, pole sana sister. But hata kabla babake apas aliniambia vizuri wakati alikuwa anaenda kukufa kaniambia mimi hata sasa hivi nikikufa najua wewe ni mama wa bidii. Watoto wangu watakula na watakunywa na najua hao ni watoto wangu. Hivyo ndio mzee alisema. Wa, pole sana umepitia magumu. Wa, tunashangaa watu familia gani inaruhusu watoto wa mtoto wao wahangaike na wako. Na wako wazima. So kumaanisha hii kibanda tuna hii waru ya 20 na hii mboga tu ndio inalisha watoto na inalipa rent. Na kuna saa mtoto hospitali. Na kuna saa inaisha. Hiyo kazi inaisha. Narudi tena pale. Narudi tena nafanya kazi yenye nafua. Ndio nipate kazi ya kuzirudisha tena. Naanza na capital kidogo ndio ikigrow tena niongezee. Maybe kuna mtu ametufuatilia kutoka tuanze. Maybe anasema KG nimesikia story ya our sister na ningependa ni msupport. So nataka kupeana nambari yako ya simu pale sorry. Nitaweka hii kwanza. So nataka kupeana nambari yako ya simu so that kama kuna mtu atataka kukusupport, akusupport direct kwako. Akutafutie mwenyewe, umueleze, maybe anataka kutoa pesa ya mtoto hospitalini, maybe anataka kusomesha watoto akupate direct. Peana nambari yako ya simu. Mimi naomba mwenye anaweza guzwa na anaweza nisaidia. Naomba tafadhali. Namba yangu ni 0111 58 8681. 0111 13 58 8681.